Kongamano hili ni ishara ya dhamira ya pamoja ya kujenga mfumo imara wa afya unaoweza kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye ya Watanzania. Kwa niaba ya Waziri wa Afya Mohamed Omari Mchengerwa, ambaye amenituma nimwakilishe katika tukio hili muhimu, napenda kuwasilisha salamu za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kuonyesha uongozi thabiti na wenye maono kwa kuimarisha sekta ya afya. Katika kuhakikisha afya bora kwa wote, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwekeza kwa kiwango cha juu kwenye ubora wa huduma za afya. Mjampigia Rais Samia makofi na simama mumpigie. Ndugu washiriki, kongamano hili linatupa fursa adhimu ya kutafakari kwa kina kuhusu nafasi ya sekta binafsi katika mfumo wa afya wa taifa letu. Takwimu zilizopo zinaonyesha kwa uwazi mkubwa nafasi na uzito wa sekta binafsi katika mfumo wa afya wa taifa letu. Inakadiriwa kuwa zaidi ya 40% ya matumizi yote ya afya nchini yanachangiwa na sekta binafsi. Hali inaonyesha kuwa sekta hii ni muhimili muhimu si tu katika utoaji huduma bali katika ufadhili wa sekta ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nichukue nafasi hii kutambua na kupongeza mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea katika sekta ya afya. Lakini tumeona ongezeko kubwa sana la utoaji wa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Hatuongelee tu huduma za msingi, lakini hata kwenye ubingwa na ubingwa bobezi. Ziko hospitali zetu za private sasa hivi zimejipambanua kutoa huduma nyingi sana katika specialized na super specialized care. Mheshimiwa Waziri, mimi niko wazi kabisa na ninakiri kwamba na lazima nipongeze, tunazo hospitali za private ambazo sasa hivi zimepata ithibati za kimataifa. Nafikiri Aga Khan wako hapa. Na tumewapa sisi task Aga Khan, wakibaki peke yao kuwa na ithibati za kimataifa haiwasaidii. Haiwasaidii kabisa. Kwa sababu wagonjwa wanaokuja nchi hii kutoka ndani na nje ya nchi hawezi kuwamaliza. Sisao, I responded to your letter. Nikasema kabisa kwamba sasa hivi wachukue nafasi kwa kushirikiana na taasisi nyingine zote, tumalizie ule mfumo wetu wa accreditation na certification wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi ya ushauri binafsi imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuimarisha, kushauri, kuendeleza viwango vya utoaji wa huduma katika hospitali binafsi nchini. Na katika utekelezaji huu, bodi imejikuta katika mambo makuu yafuatayo. Kwanza, kusajili vituo binafsi hapa nchini, lakini cha pili, kusimamia na kufuatilia ubora wa huduma zinazotolewa. Na cha tatu, kutoa mwongozo na maelekezo ya kitaalamu kwa watoa huduma na kushughulikia changamoto na migogoro inayojitokeza katika utoaji wa huduma. Hapa tunaita nurturing, ndio slogan tunayotembea nayo, kuhakikisha kwamba hatumpotezi hata mmoja na ili wote waweze kufika mbele kufikia malengo ya kusaidia gurudumu la taifa. Katika muktadha wa sasa wa mageuzi ya sekta ya afya, hususan kuelekea utekelezaji wa bima ya afya kwa wote, jukumu la bodi linakuwa kimkakati zaidi. Tunapaswa kuhakikisha kuwa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya vinakuwa tayari kushiriki kikamilifu katika mfumo huu kwa kuzingatia ubora na ufanisi mkubwa na uwajibikaji na uadilifu.